wananya wae komor komor nyuzo kasi aruma ishwanza sha uhuru ngamunawe hawa kaiti nyangu haini saya umji wenzi wa moroni wa ruhato zilamvua ishwanza shinu kashitu virishiha afilan ya hawa kaiti njema ekade namna yunu wataalamu wa hazi za mabare ibide wahunde ndazi na mashawiri haraka haukaya baina haruma ishwanzasha ajao waswili ya wizara ya habari zobonze ndugu ele waukaya ntia hatu keti na wataalamu wa bundo hau wataalamu wa shuli hani hao ni masuala ya mabare haukaya majianu ntido mara handani ntido mara ya bili walati mara thalathini haina usiku ye umjiwanzi wa moroni wenyamvua zenzia asulan kazi tubirishiha ngamonao miro ya maji na mwendo wa uziro wa hemazo magari sinyangu hata yavo izori parao wakati unu luka yao wataalamu wa haziza bundo na mabare wahundendazi na mashawiri ili umjiwanzi wa moroni uunde sura ya lazimu na ukanga sina maharba ina mitanu ranzie kumori irenge wa uhuru wa hayo bengwe nga mlowo ishanti na haja asilani nga mwonao wa uziro uli wa moroni eka wadoro hatuwa zilambua na vanu ezisikitishao vanulo valoe shiwanza shaho uhuru yaani hata mafarengwe wakati wa hale wajo hundandazi na mashawiri haizonga riparao ya idare ishuli hani hao onele bundo ni wizara ya hele bundo warenda zile su alalimu nge dingohi warenzi umtanga nyo magora utoja na natija umjiwae zine mabare nga mwanao inude wizara heza baruzo monze humuoniho waja u huyele la maji ya tiyo mashashi ye mgojezi kajariruhu suranjia humuoni nga mwanao ahla kinu ntunda hiviri jojo wa huibadili ngenda hazine mashawiri nga yonando almuradiri rongo za wandani na wabandani waishia wakati uja wa uhudandazi kunu moroni harumeshi wanza shaho uhuru haukaya nchi suraya ya walezi tamam nchi sura ya madhamana nchi sura ya kibinadamu kama ndo balo wa uso waho mjiwanzi yavo ya ulo na utaalamu ya ulo na ndrazi ngedi ngohi na zire ukanga mwanao zentananta zonti zirengwa ni maji yangu haharumae shongo au lejuu usiha msihaki kenti hatu ibidi wataalamu wa hundendazi na mashawiri au harakifu nga mwanao rea sirkali yezombo zamro yaani de magari rea hema raia ngeendao hauziro yavo dopara mwendo na mbadilisho dobadilisha martaba hamanda yanu dokausa ukade wa nyumeni doaminu kende nsi hatu dosaidia ulo na utaalamu worouo walona zemali du hal kadhalika wakati uja wauka wandu wa hundendazi na mashawiri aukaya linu picha licho la kikawaida nchi picha jema kartuza ambayo itwa shahurwa ngarza ambao auhansi itwa maa yaho ajao ngamonao dakika 30 za mvua shiwanza shao uhuru shizangamanyiha ye wizara ya habari zobonze iyele la maji ari kandanga sinda ngarendonda mimi Oberashid Moroni Komor Komor Nyoni.